Munataka church show ikuje Nyeri? Tuilete hapa. Tuilete lini? Lini? Kesho. His Excellency the Governor. His Excellency the Governor, my friend Mutai, wamesema tulete church show. Amekubali. Tulete. Apigieni governor wetu makofi. Asante sana. Now Karimbo, come over here. Now Karimbo is blessed. Let me tell you something. I'm going to do this very short. Karimbo, umebarikiwa. Kutoka tukutane kwa hii uwanja hapa ndio tulikutana na Nairobi. You've been a blessing not only to your family, community, lakini pia the comedians at large. So my prayer is next time, leo tumefanya Thanksgiving. Ngependa ukae chini na timu yako, pamoja na county government na timu yangu pia ikiwezekana. Sasa hii sikuwe Thanksgiving ya siku moja. Do a Nyeri festival. Ianze Friday, Saturday, Sunday. Sindio? Na vijana wapate talanta, wale wako na talanta wapate opportunity, watu wa biashara wapate biashara, na Nyeri endelee mbele, au sio? So we are so happy for you, Karimbo. We'll continue being with you. I hope you're going to start your Karimbo YouTube channel soon. Kila mtu wa subscribe, that's the future, alright? And thank you so much for the bloggers and all these medias who've come to support Karimbo. We really do appreciate. Sasa na rafiki yangu hapo wa Spotron, Mark, the CEO of Spotron Vacations, is right here. Sasa, yeye amebagi pesa, yeye amebeba holidays from all over the world. Sasa utamweleza unataka kwenda wapi? Aende wapi? Malawi. Malawi. Aenda Malawi. Atiende wapi? Wa? Ati Canada. Wapi? India. What are they saying? Anasema India. India. Ati Jamaica. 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 Karimbo unataka kwenda wapi? Dubai Simba, au sio? Dubai ni sawa. Ama tu promote tu industry hapa kwetu Kenya. Hata tu niende Masai Mara. Asante. Aya, Maku nampeleka hapa. Watu wa Nyeri, how are you? Wacha tusalimiane mikono namna hii. Majina yetu naitwa Mark, as the CEO of Spot on Vacation. Tuko na package mingi. Hata tuko na package nyingine atuende tuchunge mlima. Lakini sasa for now we want to wish you success. This is a good initiative as Spot on Vacations. We want to give you a free 3 days, 2 nights to Masai Mara. Uende pale ujifurahie kidogo, uone wanyama, then you come back, we do it again. Mr. Governor, we're here to support you as tourism fraternity. Pia we have to do county to county tourism to ensure tumeleta watu wa Narok, wamekuja Nyeri, wameona, wengine wametoka Nyeri, wameenda different places. Thank you and God bless you. See you next time. Alright, and finally, mashabiki wa Rware FC wako wapi? Rware! Rware! Na mashabiki wa marafiki! Na Johnny, thank you so much. Johnny! Alright, asante sana. Thank you so much. God bless you. Karimbo. Jamani, asante sana. Thank you. Thank you so much. Kama kuna kitu najua ya Churchill, Churchill namtumiaga message hata ajuagi kani mimi, anarudisha mpaka usiku. Oshione sasa, thank you daddy and God to Sami! Tuna kade! Kade de kade! Very good. Asante sana. Di kwa bakuwa liyo do, todu, shito, na governor. Igetuwe kwa heana. Onarilia atari. Onarilia atari governor. Tuwalia ruta nina ake. So, isho ike, governor ohe odagika igiri peke ake. Tuwape tuone kauduke haa kanini. Okauduka nini kari hawa kukuo Aya video, katero na video. Governor please, asante sana. In 3, 2, 1. Itako wakarumi mboga hagido wa momokuri ni motu ugatiri. Motimia nekula watero washi ya nane kwe hangira. Patrick Karimbo kumaitola lea Kakonye Village
gathomeire kagonye nursery school ngithomera kagonye primary school ngithomera kagonye secondary school actually a day school ogwo ni no juge de mundu very local gari kia kagonye secondary school ngithie Migori teachers college ngithoma miaka iri then ngiuka guthomithia back in kagonye primary school as a volunteer ugirora miaka iri anaikaraja kagonye no miaka iri peke yake na ndoka guthomithia o cukuru ino ndathomeire so ni kuga ciana iria ndatigire standard 1 2 and 3 nicio ndoka guthomithia ndi mwarimu wao class 6 7 and 8 umwone gukiritwa na twathiritwa ni tucano kutwa nyonaga day 8 haria ndageragira panya ruti na riu day jute ni njui haria maragerera so it was kwari kwega muno ngithomithia cukuru iyo ngithomithagia kukagonye ngithomithia kagonye miaka etadatu uguo orafu miaka etadatu ngiuma hau ngithiĩ cukuru ĩtagwo gĩtathi-inĩ primary school gĩtathi-inĩ ĩrĩ municipality ĩtaragwo ĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ taũ ngĩthomithangia kũu Yes, good morning class. Yes, I have come to teach you science. In science, it is not what you know. It is how to know. Ability to do work. Give me examples of energy. Electrical energy. Electrical energy. Then gishoka giuma hau. Gidhi shukuru itagwo Teto Boys. Teto Boys kumanyire tauni. It is a walking distance. Ugwele yoko. Leo gishoka gikigira mwena wa private. Mwena wa private gikigira shukuru itagwo ACK St. Peter's. Mother's Union School. Ile guko tauni ya Nyeri. And then after that gidamira Nairobi gigirwo ni mwalimu wetagwo teacher Irene kirishukuru wetagwo Kasarani Group of Schools ndathire ku deputy head teacher na kiria thomithitie muno muno ni science odio kugo gika teaching gikorwo de a trained coach de coach wa handball trained na delivery wa handball in fact they are national referee they are licenses they are certificates they are going to level 4 they are refereeing. I used to love this school. I was a teacher here when I was very very young, very young. In fact, listen here, the days I sat in staff room are fewer, or the hours I sat in staff room are fewer than times I sat in the field there. I was a handball teacher. We used to go up to national level. We saw you get you my teaching in it. They could go to Kasarani Group of Schools. They go to Kifidi Geta, go Central Comedy. They go to auditions. Na daga ridio litaremwe. Na gigira de comedian. Kriya duwa tatu Kenya mati jita go special. Mudo wa bene mokorino. Wakare ni mo madhai. Wakatatu ni mudhugo. Ukiona mo madhai ya hetokela ha hakiulia kia bere umu madhai yoshe na adhulare ukiona mo korino wa hetokela ha wakorino maru tagashia nako na didido na mo korino na ihu diamene ya gato mitugo tulia deka kade muana todo gikura dia gikuri ya tete mudo straight forward ulo wake igwa tete hare mwalimu tade kuri aka gonye secondary no dakora gugegeria gutwika funny no dia menyaga ni talent de shiragia no gutwika mudo nuti ogwo so ulo ni da kiuma theini wa teaching da gira theini wa comedy after central comedy ni da thiaga Churchill show no dia thiaga Churchill show de comedian ni da thiaga de audience na ni kuri handari haga nigetha nyingire ona ni ngatheke however riu kugwa gikora gukuri restaurant gutia ri mukuri ni unge wathiaga ku so riu ni hari ndaikaraga ginya Churchill ni akinyaga handu akamikaga comedy nani so mu nyo mwene ndirikanaga kwari na yetagwo radio edition. Today we want to celebrate all those great radio personalities you've always wanted to see. I'll give you just 1 minute to ask any of them a question. Then we'll quickly move forward. Nani ana swali ya kwanza? Jitago Karwebo. Studio ya radio.
kuna kuaga na audience or you have to imagine that there is audience. Because I think it is a bit hard when you imagine that you are talking to somebody you are not seeing, yeah, and you crack a joke, yeah, na unafikiria atacheka. How is it? Little did I know. Atene hongo kakuri ikiria mwenye wa mwuthi nigiti kibu jikaragira maudu maria ndoragia in theory umwuthi ni nijoka kia shiuria isio practically nidi jugate lugano luwa kwa luwa kukurugi ingira komedini atene lorito Churchill atuye lugano luwa kana zafari yo ikonu very very simple nida igwa Churchill ni aloka anjiri nani deshi ya gia demu funny. You gonna go the auditions. So, get the audition. Get color directors. Are you making the auditions? Gemera oria direshi ya ingetari ya nyiri ehana. So, dia vieta kugwateni ya dhagaze kiyado. Nide dago utari ya oria nyiri yu ito wakulide. Noria ere unique. Karibuni sana nyeri. This is the most unique county. Ata wanyama wenye wako hapa ni very unique. Kuna ndege zinakuanga hapa kamukunji hapa tu kwa hii miti. Ukipita hapo chini ya hiyo miti iko hapo, ukiwa na wife haziongei. Goja upite hapo, umepigwa na ubachala, hauna mtu. Zinakuonaga hapo ukipita na mahindi ya kuchoma. Unasikia zote ni kama zinakupea encouragement ama zinakuthreaten. No hendiria danyitire microphone no jugirio cio ni roho wa ngai tondu dekire cio imwe yari njega muno na damirikirie na gikuyu handi kitu wega muno bodine here are Mr. and Mrs. Kamau. Okay, ro karembo stand up and read for us waiguaga he here here. Me, Nario, Iho, Iho, ya. Jetamoka lomo kumola, thank you. Ike interpreto, gikuyo kiria guaragia gikiuma, na hendira insirario na gizugu, kuma hendio, no juge life, ne ache jirie. Na kuria davi yaga, gishoka to another direction. Jetamoka lomo kumola, thank you. That show, I was given a standing ovation, and after that, Churchill took me to Nairobi. Gegedi Nairobi, how neho dage tuweke ire mo Nairobi. How neho na hodo daigiri ire Inoro FM. Gegira kuhude a radio comedian. Kidu kuru vieno tamu koloko juguna. Kukuri kidu kuru tamu koloko. Omo kidu tuwane moto viyaga na duzi haha. Akwele ya kuniole ya oko hata kugea na V8. Mkaribo aregete kwa bakwe hewe niki. Tutufuna gira ministri no. Ya kidu gwe tuwa. Tuku he. Tuku niliku wajira na tuku ya health. Okurawe wa madagitari kugwa makuku dilina gwe. Udo wabele ule ingienda kuga. Ona tena gutia le madagitari na noto wa honaga ona le ukulwa le madagitari na noto uwaga kuli ya gola guoginyo mwuthi yoyo ribde radio host wakafarira ita guwacho wa showa apati from ni gego kolo gola guwa radio ine ni gola guwana mawira ma MC ni gola guwana wira wa sound karuibo mkulino entertainment ni gola guwa day actor wa online. No safari no digen ni yuga ati niene ni ndo mete safari ni wekinye hau ni safari kore tuna partners aige mono kuma okagonye primary na the current governor wa Nyeri uri okore twali one of the pillars tutiamenya ni la politics ine tumenya ni ari mwalimu na ni ndi mwalimu uri awandutire kuri ya Nyeri akya kidena Nairobi eta go teacher Irene the CEO Kasarani group of schools ushionake ni pilege Churchill mwenyewe. That is another pillar. Akorone muduta His Excellency, the Deputy President, na kenigi tukiki gigi ya kwa. Mwechimiwa, wa kulia iya la vitaku kanini kega. Liwi yonarewati gile kutubika mulata. You are now a brother.
we ulita brother amemereki yari atu memereka gia nao comedians aini inywe diyo yigemu igaha both secular and gospel so no juge zafari ya kwa niri na atiririri aigemuno very many pillars na niregi umuno. Thank you. Wapi makofi mazuri tafadhali. Wapi makofi mazuri ya Karungo tafadhali. So, nageteo kinene.